kuja kuleta fujo katika mazishi, alafu naanza kutoa fujo. Mimi hata Longi yangu imeraruka. Na Longi imeraruka. Nikatua. Longi imeraruka. Yeah. How do you risk the life of a leader like that? Na wana jifanya kwamba wewe ndio ndio kiongozi. So sisi tunazoea tunakaa kwa amani kabisa. Jamii zote tunakaa kwa amani, we are a peaceful county. Hatutaki watu watuletee kisirani kutoka sehemu zingine. Na hii siasa ya Ford Kenya ya watu kubeba mipini na visu na mawe. Kiongozi badala kununia ngunulia mtoto kalamu na karatasi, unampatia panga, unampatia fimbo, unampatia mawe. Na si ataenda mahali pengine kwa vita, anaenda mazishi. Kweli kweli, hata kama roho yako ni ngumu kama mawe, unaweza kufanya jambo kama hilo kweli? Lakini pia ningependa tu waelewe kwamba sisi ile mchakato ambayo tumeanza kubadilisha siasa ya Western Region haiwezi kusimamisha dhibitisho kama hii. Ningependa kuomba wakazi wetu kabisa wa Trans Nzoia, wa Bungoma, wa Busia, wa Vihiga, wa Kakamega wajue kwamba huu ni mchakato ambao tunaanza. Na watu wameanza kushtuka kwa sababu ile minofu ambayo wamekuwa nakula peke yao sasa inaanza, maisha yameanza kukua at risk. So ndio unaona wanaanza kubehave namna hii. Wanafikiri kwamba wakileta vita na watu kupigana kumwaga damu ati kwamba hii mchakato mzima. Ndio mkoko amealika maua. Mambo ndio yanaanza sasa. Na hii vita tutapambana paka ile siku ambaye jamii yetu itakuwa liberated kutoka kwenye lindo la umaskini. Huwezi kuwa tu ni mtu mmoja anakuwa tajiri na watu wengine wote ni maskini. Hapana, hiyo haiwezekani.